Siku moja tulikuwa tunasafiri tukienda kwenye starehe, ila gari letu lilikuwa limejaa sana, kwa tukakamatwa na trafiki. Alipotusimamisha nikamwambia wenzangu, hapa lazima tutoe hela, ila naomba mimi nitafanya kitu, ila nyie muone mnaniambia nyamaza, nyamaza, huko tunakoenda bwana bado mbali, usilie sana, msiba ni wa wote. Trafiki alipofika pale kwenye gari kwa kukagua, mimi nilianza kulia sana. Nilia machozi yanatiririka. Yo. Kila nikimwangalia na trafiki, machozi yanazidi kutiririka, nikaanza kutoa sauti. Alipomuuliza dereva, mnaenda wapi? Dereva alimwambia mimi nimekodia na huyu anayelia huyu. Ila sijajua na kuenda maana yeye ndo anatuongoza. Mimi nikazidi kulia sana. Sasa wakati nalia, nikawa nimekumbuka kumbe tumegombana na demu wangu. Tumegombana na demu. Sasa ni kukumbuka vile maumivu yakaongezeka, nikalia kwa uchungu, nikatoa sauti kubwa. Wenzangu wakaanza kunibembeleza huku na huku, ila mimi sasa kadri wanavyonibembeleza ndo machozi yanazidi kutiririka, kuipu inaongezeka, nikalia bwana, nikalia. Na trafiki alichokifanya akashuka akaongea na wenzake, akachukua 30,000, wakaja wakanikabidhi. Bwana pole sana kwa kufiwa. Yaani ile trafiki anaponikabidhi ile hela ndio maumivu yalizidi. Nakumbuka kilichosababisha mimi kukosana na ile demu ni kwa sababu nimemnyima shilingi 30,000. Alafu ile 30,000 ndio trafiki amenipa. Yaani hicho ndio kifanya nikaumia zaidi. Baada ya kuruhusiwa tukaanza kuondoka, sikuweza kuacha kulia kwa muda ule kwa sababu nilikuwa nimeshazama kwenye dimbwi la maumivu. Nikaendelea kulia, wenzangu wakaanza kunicheka. Katika kunicheka, nikaona kama kero. Nikabidi nijifunikie kichwa nianze kulia kwa kulia. Yaani nimekaa nikikumbuka roho imeniuma sana. Ila basi tuliache hivyo hivyo.